Baada ya klabu ya Yanga kuibua upya kabisa sakata la mchezaji Bernard Morrison kuhusiana na mkataba wake na klabu ya Simba, basi Simba nao hawajakaa kimya, wameza kufunguka kuhusiana na mkataba huo. Kupitia mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya Simba, Crescentus Magoli, basi ameza kufunguka na kusema kwamba Yanga wao wameupata wapi mkataba wa Morrison na Simba. Mkataba wa Morrison na Simba, TFF na FIFA ndio wanaweza kuona Yanga wao wameupata wapi. Nauliza wameupata wapi, wanaangaika na mkataba wa Morrison ili iweje. Wao walishashindwa kesi na Morrison, wanashindwa kuangaika na masuala ya maana, wanaangaika na mkataba wa Morrison. Aibu sana. Hii ilikuwa ni kauli ya mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Bwana Magoli kuhusiana na swala zima la Yanga ambao kwa sasa wameza kuibua upya sakata na mchezaji Bernard Morrison. Pia msemaji wa Simba Haji Manara ameza kufunga mambo mengi kabisa kuhusiana na sakata hili. Kwanza kabisa akasema acheni kuongopea mashabiki wenu, viongozi wapeni majibu toka FIFA na CAS. Mlisema mnaenda huku kulalamika, je, mshaenda? Majibu yapoje? Mkataba kama una mapungufu wa kulalamika nyie au Morrison? Hili ni swali. Anahusu nini? Toka lini mmeanza kumuonea huruma? Au mnamuogopa tarehe 18? Ni swali hilo. Mnajua kishafunga adhabu yake itakavyokuwa, sio? Akaweka alama za viulizo pale. Msemaji wa Simba Haji Manara anaweza kufunga mengi kabisa kuhusiana na swala zima la mkataba wa mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba. Pia anaweza kufunga mengi kabisa kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa wameza kuibua upya sakata hili. Hasa TFF nao hawakuwa nyuma, anaweza kufunguka kuhusiana na sakata hili. Kwanza kabisa wakasema kwamba wao kama wao watafuatia kwa kina swala hili. Sasa kupitia akaunti yao ya Instagram wameza kuposti barua ambayo inaelezea kwamba watalifuatia kwa kina ili swala. Kwanza kabisa naambia ni taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea malalamiko ya klabu ya Yanga kuhusu uhalali wa mkataba kati ya klabu ya Simba na mchezaji Bernard Morrison. Malalamiko hayo yanafanywa kazi kwa mjibu wa taratibu. Kwa hiyo hii ni barua kutoka TFF au shirikisho la soka Tanzania. Hasa tukae tusubirie tuone nini kitafuata baada ya TFF kulishughulikia hili swala. Hasa weka karibu na channel yako pendwa kabisa ya Chal TV ili uweze kupata update zote kuhusiana na swala hili. Hasa habari njema ni kwamba Chal TV tunakusogezea habari zote za kimichezo ambazo zinatufikia. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yako nzuri kabisa ya Chal TV ili upate update zote na habari zote za kimichezo. Asante na karibu tena.